This is the presence of the Lord. This is the presence of the Lord. We love you, Jesus. Look at how the environment now looks. Just look at that. These are the days of Elijah, the days of the Lord. Hallelujah! Wow. I love in the morning, you go up. Samoja, you go up. Samoja, you go up. In the upload, The Lord is here. Look at that. Lord, we thank you for honoring the words of your servant. Thank you, Lord Jesus. Look at the glory of the Lord. This is the beauty of God. Unajua hii mvua hii ni kama imekoa ya roho. Umeona hiyo wingu? Ona, hebu angalia ile wingu. Angalia wingu. Si niko na hicho kwa hiyo video. Hebu iangalie kwa kamera ndio naiona vizuri. Sasa njao. Kitu iangalie kwa kamera ndio naiona vizuri. Ai. Iangalie kwa kamera. Ai kwa kamera. Unaona? Kwa kamera. Alisema the wise will see. Kwa yanga ikiji mzuri. Huu ni kama mtu bwana. Hebu look at this thing vizuri. Hebu look at this thing vizuri. Angalia mzuri, hata mimi ndio nimeona. Eh, ni kama kuna mtu kwa hiyo nini. Hebu. Kujeni, ona hii. Look at this thing well. Angalia. Look at this thing well. Wazeki ni nakuta mzuri sana. Kweli. Eh, ni kweli. Unaona panda hii. Hebu unai record. Si ndio? Hata nini baba de jatoka. Thank you.
Watu wanaenda kuona nini huko? When you get on the internet, you are wedding rings in the counter. Oh, yes! To heaven.